wuy ila nuin anhu lan yumina min qaumik illa man qad amana fla tbts bima kanuu yfalun na akafunuliwa nuxu akaambiwa ataamini yoyote katika watu wako ila wale waliokwisha amini basi usisikitike kwa waliokuwa wakiatenda wasni lfulk bayunna wwayina wla tkhatibni fi lhin alamuu inhm mghraqun naunda jahazi mbele ya macho yetu na kwa mujibu wa ufuno wetu wala usinisemeze kuwatetea waliodhulumu kwani hao bila shaka watazamishwa wysn lflk wkl ma mr lih min mn qumhi shruu Qala in taskharu minna fa inna naskharu kma kama taskharu. na akawa naunda jahazi na kila wakipita wakuwa kaumu yake wakimkejeli yeye akasema ikiwa nyinyi mnatukejeli na sisi tunakukejelini kama mnavyotukejeli talamuna man yati dab yui wayail alayhi adhabun muqim nanyi mtakuja jua ni nani itakayemfikia adhabu ya kumhizi na itakayemteremkia adhabu ya kudumu Hat حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه Kaleel. hata ilipokuja amri yetu na tanuri ikafuka maji tulisema pakia humo wawili wawili dume na jike kutoka kila aina na ahali zako isipokuwa wale ambao imekwisha wapitia hukumu na watu walioamini na hawakuamini pamoja naye ila wachache tu wal rkabu fiha bismi llahi majriha wamursaha inna rabbi lahafururahim na akasema pandeni humo kwa bismillah kwa jina la mwenyezi mungu kwenda kwake na kusimama kwake hakika mola wangu mlezi ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu why tjri bhm fi mawjin kaljibali wnada nuu ibnahu wkan fi mazili ya bunyrkan mna wla takun m alkafirin ikawa inakwenda nao katika mawimbi kama milima na nuhu akamwita mwanawe naye alikuwa mbali قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم waala binahuma lmauju fakana mnlmughrakin akasema nitakimbilia mlimani unilinde na maji akasema leo hapana wa kulindwa na amri ya mwenyezi mungu ila aliye mwenyewe na wimbi likawatenganisha akawa katika waliozama وقيل يا ارض ابلعي ماءك ويا سماء اقلعي wya sma aqlii whida alma wkudya alamru wstawat la ljuudyi wqil bdan lilqumi lalimin na ikasemwa ewe ardhi meza maji yako na ewe mbingu jizuwiye basi maji yakalidimia ya chini نعم ريكيش نايق السماج يا والجوا لي نايق سيمه وبوتليم بالي هوات ولي ظلمه ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين نوح وليم بمولاكم ليس e hey, mola mlezi wangu hakika mwanangu ni katika ahali zangu na hakika ahadi yako ni haki na wewe ni mwenye haki kuliko mahakimu wote Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika inhu mlu ghayru salihin fala tslni ma laysa lk bhi ilm ahi akasema ewe nuhu uyu si katika hali zako mwendo wake si mwema basi usiniombe jambo usio na ujuzi nalo mimi na kuwaidhi usije ukawa miongoni mwa inni ud bk n sl malsl bh ilm wil firli wtaramni akum mn alkasirin nuhu akasema ewe mula wangu mlezi mimi najikinga kwako nisikuombe nisiyo na nalo na kama hunisamehe na ukanirehemu إتاكوة إيه كاتيكا وليوخسيري. قيل <applause> يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم من Alim. ikasemwa ewe nuhu shuka kwa salama itokayo kwetu na baraka nyingi juu yako na juu ya watu walio pamoja nawe na zitakuwapo kaumu tutakazozistarehesha تلك من انباء الغيب نوحيها اليك ما كنت تعلمها انت ولا قومك من قبل هذا fsbir in laib lilmtain hizi ni katika habari za ghaibu tunazokufunulia hukuwa ukizijua wewe wala watu wako kabla ya hii basi subiri hakika mwisho ni wa Allahu Akbar, Allahu Akbar. La Mungu akamletea wahii nuhu akamwambia hatakusadiki wala hataifuata haki yoyote katika kaumu yako baada ya sasa isipokuwa wale waliokwisha tangulia kukuamini kabla ya hayo basi yawe nuhu usihuzunike kwa sababu ya waliokuwa wakikutendea ya kukuadhibisha na kukuudhi kwani sisi tutawalipiza karibu tukamwambia tengeneza chombo chini ya uangalizi na ulinzi wetu wala usinisemeze kwa ajili ya hawa madhalimu kwa sababu nilikwisha itika lako na nimekwisha amrisha wateketezwe kukuzamishwa Tazama 27 ya sura 23. nuhu akaingia kujenga chombo kila wakipita uongozi wa makafiri katika kaumu yake wakimfanya maswara kwa ujinga wao na kwa kuwa hawajui nini anachokusudia nuhu mkitufanyia maskhara sisi kwa kutojua kwenu kweli wa ahadi ya mwenyezi mungu basi hakika sisi pia tutakufanyieni maskhara kama mnavyotufanyia sisi mtakuja jua nani kati yetu atakayefikiwa na adhabu ya kumdhalilisha na atafikiwa na adhabu ya kudumu milele katika akhera hata walipowadia wakati wa amri yetu ya kuwahilikisha yalikuja maji kwa nguvu ya kifoka na kutowa mapovu kama maji yanavyotokota juu ya moto tukamwambia nuhu wapakiye nawe katika hiyo safina kutoka kila namna ya wanyama dume na jike na piya wapakiye humo ahari zako yani watu wa nyumbani kwako isipokuwa iliyokwishapita juu yake hukumu yetu ya kumteketeza na pia kadhalika wapakiye humo katika watu wako walioamini na hawo hawakuwa ila idadi chache tu na baada ya kwisha iliweka tayari jahazi nuu aliwambia watu wake pandeni humo kwa kujipiga feli njema kwa kuliteja jina la mwenyezi mungu mtukufu yani kupiga bismillahi wakati wa kwenda na wakati wa kusimama na wakati wa kuingia na wakati wa kutoka humo namuombeni mungu akusameheni kwa madhambi mliyotenda na kurehemuni kwani mahfira na rehma ni katika shani yake subhanahu wa taala wakaingia katika safina ikawa inakwenda katika mawimbi makubwa makubwa kama milima na ilipoanza kwenda nuhu alimkumbuka mwanawe kwa huruma ya baba naye alikuwa yuko mbali kajitenga na wito wa baba yake akamwita ewe mwanangu panda nasi walausiwe katika wanaoikataa dini ya mwenyezi mungu mtukufu mtoto hakumtii baba yake mwenye kumonia huruma akasema nitakwenda pahala pakunilinda na maji baba mwenye kujua hukumu ya mwenyezi mungu kwa wenye kuasi alisema ewe mwanangu hakipatikani cha kuzuiya hukumu ya mwenyezi mungu ya kuwazamisha dhulumu basi yule kijana akapotea kwenye macho ya baba yake anayemnasehi nyuma ya wimbi lililopanda juu akawa pamoja na wakanushao waliozama walioteketea walipokwisha hiliki makafiri kwa kuzamishwa amri ya mwenyezi mungu ya maumbile ikasemwa kwa hukumu ya umbaji ewe ardhi yameze maji yako na wewe mbingu sita na kuteremsha maji yakaondoka maji kwenye ardhi wala kisiongezeke chochote kutoka mbinguni hukumu ya mwenyezi mungu ya kuhiliki ikamalizika jehazi ikatuwa na likasimama juu ya mlima waitwao al na na mungu akawahukumia waliodhulumu kwa kuwatenga na rehema yake ikasemwa wateketee kaumu waliodhulumu kwa sababu ya dhuluma zao mlima huo huko huko mosal kaskazini mwa iraki na kusini ya turki ulikuwa maarufu hapo kale huruma ilimshika notu moyoni mwake kwa ajili ya mwanawe akamwomba mola mlezi wake kwa unyenyekevu na kuona huruma akasema ee mumba wangu uliyenianzisha nami sijao chochote hakika huyu mwanangu ni kipande cha nafsi yangu naye ni katika ahali zangu na wewe umeahidi kuwa utawaokoa ahali zangu na ahadi yako ni ya kweli madhubuti lazima iwe na hapana mwadilifu kama wewe kwani wewe ndiye mjuzi kushinda wote na wewe ni mwingi wa hikma kuliko wote wenye kuhukumu allah subhanahu akasema hakika huyo mwanao si katika ahadi zako kwani yeye kwa ukafiri wake na mwendo wake pamoja na makafiri amekataa mahusiano baina yako na yeye naye ametenda vitendo visiyo vyema kwa hivyo amekuwa si katika wewe nawe usitake jambo usilwolijwa kuwa ndilo au silo wala usiende kufuata huruma zako na mimi nakuongoza njia ya haki ili usiwe katika wajinga ukasahau huruma zako hakika iliyothibiti nuhu akasema ewe mumba wangu uliyetawala mambo yangu yote mimi nakuangukia wewe sitakuomba nisichokijua hakika yake nawe ni samihe niliyosema kutokana na huruma zangu kama hukunipa fadhila ya msamaha wako naukwani rehemu kwa rehema yako nitakuwa katika makundi ya waliokhasiri akaambiwa ko wahi yawenuhu teremka nchikavu kutokana na hiyo safina ya uokovu salama usalimina na kwa amani itoka nayo na, na mungu mtukufu na baraka nyingi zitokazwa kwa mwenyezi mungu juu yako na juu ya hao walio pamoja nawe ambao watakuja kuwa mataifa mbalimbali baada mbali, yako na baadhi yao watapata baraka ya imani na utifu na baadhi yao watakuwa watu wanaoitaka starehe ya dunia na watapata starehe yake bila ya kuitii haki kisha siku ya kiama itawapata adhabu chungu na kali hizo ni simulizi tulizokusumulia wewe ewe nabii juu ya nuhu na kaumu yake hizo ni habari za ghaibu ambazo hazijui la mwenyezi mungu wewe wala watu wako hamkuwa mkizijua kwa namna hii na kwa tafsili hii kabla ya wahi hu basi wewe vumilia maudhi ya watu wako kama walivyosubiri manabii wa kabla yako kwani mwisho wako ni kufuzu kama ulivyokuwa mwisho wao hao na mwisho mwema daima ni wa wale wanaoiogopa adhabu ya mwenyezi mungu kwa kuamini na kutenda vitendo vyema